تقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى متى ننصاع للإحسان Bana, nafsu mzuri mzuri. Mtoto mko dada deki. Na masara. Ila mwanangu da. Unajua kama kesho ndo Ramadhani mwana. Yanapa mimi haya mambo nafanya sio. Mimi leo haimalizi. Na mazao na wake zote nafuta. Sasa. Mwanamke yangu mimi cheke lakini niko serious sana nakwambia sasa. Naenda kanibadilike mwanangu da. Ndio wewe. Mimi ndo nakwambia yani leo nataka isimalizike leo. Mimi picha za wanawake nafuta, Insta, YouTube nafuta zote. Sababu unajua utakuja kufungua YouTube au Insta. Yaani hujakusudia lakini mara tako ile unakuja kufungulisha. Yaani mwingine ah mimi nataka niache sasa hivi niweze kubadilika shehe wangu. Nataka nibadilike sasa. Kapinya anajua mimi. Kapinya leo anajua mimi. Naongea leo anaongea mambo hayo leo. Da? Shehe wangu wewe kule mimi kwa siri. Tena anza kufuta sasa hivi. Yaani mimi nataka nibadilike sasa hivi Ramadhani niweze kufanya ibada. Mimi nataka nirudi kwa Mola wangu sasa hivi. Yaani sasa tena hapa naanza kubadilika afta ninaobakia tena naendeleza huo cha Mungu sasa. Kwa hivyo mshikaji wangu tuombea ni dua tu wewe kama vitu badilike mwanangu hivi nafanya sivyo. Haya mambo haya mengine tuyaache mwezio. Taona. Sasa tunaona mshikaji wangu mimi nakwambia siri tunabadilika. Ya nur al-hilal aqbil ta'al fash-shawq tal wal قلب سما نحو السما مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 Naam, ndio. Sasa naona baada ya salamu wewe ulisujudu tena pale. Kwa nini ulisujudu? Ni kweli nilisujudu. Na ile sijida baada ya kuisha swala inaitwa sijida tusahau. Na umefanya jambo zuri sana kuniuliza. Kwa sababu watu wanajua kwamba hujui kitu ni ujinga. Lakini ujinga ni kwamba hujui kitu alafu ukashindwa kuuliza watu ambao wanajua. Jambo sana kuniuliza. Ile sijida. Isha. Nakwambia shehe wangu swala, muda wa swala huu adhana ushesikia, ushesikia msikitini tangulia. Shehe wangu umekaa bado mpaka sasa hivi? Watu wanataka kuswali. Wao wanafanya ukafiri shehe wangu tena ndani ya Ramadhani. Hi. Shehe wangu hivyo pepo utakuja kusikia tu. Sio umepitiwa makusudi kwa sababu mimi nimekukumbusha na adhana umeisikia na umeniambia mwenyewe kwamba umesikia adhana. Wao wanafanya ukafiri shehe wangu. Pepo ipatikani hivyo utakuja kusikia tu pepo. Watu wanaenda peponi wanawatizama. Kwa mambo unayofanya nakwambia pepo utaisikia tu. Hivi utaona watu wale wanaingia peponi, huingii. Kwa mambo unayofanya, mstazi mwambie mambo unayofanya. Sawa yeye kakosea. Lakini na wewe pia umekosea. Mimi nakosea? Hata tumetoka wote msikitini mstazi wangu. Sasa tumetoka sote msikitini. Kitu kilichokosea wewe
ni kwamba kila siku tunaelekezwa kwamba tukimwambia mtu kitu basi tumuelekeze kwa taratibu, sio kumfokea, kumtolea maneno. Kwa maana hata Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Musa kwa Firauni akamwambia bibi aongee naye taratibu, na Firauni maasi yake yote aliyofanya, lakini pia akaongea aongee naye taratibu. Sasa wewe unapofanya hivyo, unapompakazia, ukimtolea maneno huyu, kwa hapo huyu hataweza kuelewa wewe. Hapo kitakuwa hamna kinachoendelea zaidi ya kuja kupigana, kutafuta kuumizana na Ramadhani hii kufungishana. Sawa, sasa nimekuelewa. Sawa, kama umenielewa. Na wewe kijana, muda bado hujaondoka sasa hivi wa dhuhuri. Itafaa vizuri na itakuwa vizuri kukuelekea zako msikitini. Sisi tunaenda. Ilahi nikubali nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali nisamehe sinidhili. Baba kiasi kiasi. Hapo si uko upa ndo utaona. Tu hukosi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, shehe wangu vipi bwana? Safi. Naona shehe wangu sasa hivi ni muda wa kwenda kwenu, kwenda kufanya mambo ya maana. Lakini naona umekaa hapa umepumzika na chenda gunuli. Wewe tulia cheni. Sasa wao sio kama nimepumzika bwana. Sema unajua bwana. Hii ndo kwanza saa 1 sasa hivi. Kwa nini navuta muda angalau? Hapa ni unajua ukishtuka hapa dhuhuri unapoteza muda angalau somo isitukae tena. Si unajua tena. Sasa huo muda kuupoteza. Unaonaje kama ukienda kupoteza msikitini au kwenu kujisomea Qur'an? Huu ni mwezi wa kuchuma shehe wangu. Lakini naona umekaa hapa. Shehe wangu unasahau kwamba Allah akasema watu wema mambo ya kijinga uyapotezea. Lakini sasa wewe mambo ya kijinga ndio unayakumbatia, unaona ndio kuyafanya ya kweli. Tena ukizingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shi wangu si unavyofanya hivyo, badilika. Ah, kweli shi wangu, unajua bwana nilikuwa nimejisahau. Unajua binadamu tena anagafilika, lakini da. Inshallah bwana. Ah, inshallah shi wangu, kama umenisikia. Sasa kama utakoshanielewa basi mimi nda zangu. Sasa mimi nimetoka kule nimekuja kufuata wewe tu hapa. Inshallah shi wangu, mimi nimekuelewa. Inshallah basi. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani. Tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani. Tuwafunze. Dogo, njo. Kuna nini pegi bwana? Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hali zenu bwana? Salama. Vipi, mbona Ramadhani yote imekaa hapo umetulia juu? Hem, sikilizeni mashehe zangu. Huu mwezi wa Ramadhani, huu mwezi wa kufanya ibada, sio mwezi wa kukaa tu vijiweni. Sasa nyinyi mnakaa hapo kweli mnapoteza muda. Ah, shehe zangu. Huu mwezi unatakiwa mtu afunge tena afunge kikweli kweli. Sababu tunaambiwa bwana, funga ni baina ya mtu na Mola wake. Kwa hiyo mtu anatakiwa afunge, afanye ibada tena kisirisiri, ajitahidi. Kwa hiyo inshallah tujitahidini bwana, tusikae kae tu. Eh? Mambo kaka tena yashe mtu na wakati. Sasa hivi mwezi wa ibada tu. Au mambo kaka maskani mtu yacheni jamani kidogo. Tujitahidi ni mashehe zangu tufanye ibada. Afu si mnasikia na adhana hiyo. Hem, tujitahidi ni basi tukaswalini. Haya. Tunakuja shehe wangu. Inshallah. Sawa, tujitahidi ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيوان موبوكو موتو وانا شيوان غسولا جوا تينا يبقى نداف مرا موي وانا أهون دونا بيتا كو بيتا كالي كواتي وانا شيوان أنا جسومي يا شيوان أهون جوا بانا أمي زوارا مداني وصمو زوكو كاتي نو كانزا كوني كانا أهون تكو جي فيتش كدو بيتا نيبادا يا شيوان بو كوينا وصمو مسكتين يوني مباني شيوان بانا مليوا umwezi bana utajua kusoma tena kupa umekata mbele za watu na kuonyesha ila ila una swali mnikumbuke kwenye Qur'an. Unajua mimi kidogo nipo vizuri vizuri kwenye Qur'an, labda ungeniambia pengine ningekusaidia. Sura shesahau ila kama mwenye mtihani. Shehe wangu we sikula hiki kabisa hii. Hamna bana shehe wangu, unajua mimi nilikuwa nasoma sana Qur'an hapa. Ndiko na mudhalla nje aliftari takondo kanjalia wana shehe wangu. Aftari gani roti? Wakati sana kula hivi. Hamna bwana shehe wangu, mimi sija. Hapa ndo kajika hii. Shehe wangu sijala bwana. Mbona kwa hivi shehe wangu? Mimi bwana nimefunga mazao Ramadhani huko. Mahirie. Mahirie. Sasa msibishane bwana. Mahirie. Oa, mimi njoo. Vipi? Mimi njoo. Ona sasa, ona sasa. Nini umenua? Mambo shehe wako. Shehe gani? Yule ndio pita bana ndo mama waiza yule. Ah, yule shalo pita mda. Ehe, nimekuja na kula hapo. Mimi nilijua tu yule shehe afungi. Yule ananiambia, "Oh, Ramadhani shaingia sasa hivi ndani balike." Ramadhani ndani ndani kwenye simu yangu. Mimi namtizama tu pale. Kwa hiyo umemkuta na kula sasa hivi? Namsafu wake huu hapa. Huu hapa umsafu wake huu. Yule shehe afungi. Kama shehe afungi, sasa tufanye nini? Hapa ina maana hivi, wadi shehe kala. Na sasa tufikale chindu vile. Sawa. Fresh ndo. Kama vitu vile. Ehe. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته Tudo,
kuangalia wewe. Lakini sasa tangu nipo kule, hujawapa hizo sadaka. Lakini baada ya kuona meshafika pale, ndo ukaanza kuwapa. Mwenyewe amewaambia anaweka kitu sana kama anawapa sadaka angewapa. Eh, lakini badala ya kuniona mimi natoka zangu huku na kuja, uende ukaona bora uwape sadaka. Inamaanisha shehe wangu unatoa sadaka kwa kujionesha wewe. Utoe sadaka kwa moyo mkunjufu. Hamna shangu ambao umetoa kwa nia safi tu bwana sadaka hii. Unaambiwa ukitoa sadaka mkono alia, basi mkono wa kushoto usijue shehe wangu. Kwa shehe wangu usifanye hivyo. Sawa bwana sadaka umekusikia bwana. Asante kwa kunipa. Ah, inshallah. Basi inshallah. Ah, sawa bwana. Asante bwana. Ah, inshallah. Tunaona baadaye. Haya, asante. Kufanya kistaza kwenye nipande site unafanya hali unajionesha. Unajionesha nini bwana? Wakati kila mwanzo kisifanye kishehe. Na kijua vizuri hapa mtaa mzima kinasifikia kwa video. Kishongo kama kitu gani? Madem wote kamalizia kuja kunipana sana nipana na sasa nini? Lakini kishongo na wote hapa mtaani kamaliza yeye. Sindeta kishongo wale. Yule shehe unamjua vizuri hana mambo hayo. Unamsimulizia tu. Sija kusikia yule shehe kama akakutana na mwanangu wala kukamatia. Au kwa kuwa kaja kukupa mawaidha na mwanangu. Mtume anasema kama uwezi kuacha kusengenya basi endelee kula na kunywa. Maana itakuwa kuna fomu. Bana ina sida kumtetea na wendo mwenzako ndo wale wale. Ni swani. Ni swani mwenye mchongo hivyo hivyo. Nipisheni bana. Waalaikum shehe. Waalaikum salam. Vipi shehe unaumwa? Ah, hapana shehe, siumwi. Kwa nini? Mbona jana Aisha na leo alfajiri sijakuona msikitini? Ndio shehe, mbona dharura tu, lakini siumwi wala nini. Basi shehe wangu, usifanye hivyo vitu. Nikwambie kitu kimoja. Wale vijana ambao wanaanza kuswali Ramadhani, ikifika kuanzia Ramadhani 27, 28 wanakuwa wanakata kuja msikitini. Jitahidi shehe wangu, usijikengee katika kundi hilo. Sawa shehe wangu, nimekusikia inshallah. Inshallah nitajitahidi. Basi jitahidi. Hai. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن رمضان يا رمضان شهر جود وغفران رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن رمضان يا رمضان شهر جود وغفران كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول انت في السلام عليكم نيوتي ام جامبو Jambo. Salama laki. Salama wewe. Mimi nipo salama. Vipi wewe shemeji yako umemkuta au mbona? Umo kwanza. Shemeji haipo katoka. Basi kuna jambo ambalo nataka nikwambie kuhusu shemeji yako. Jambo gani? Nimesikia na mtu ambaye ameniambia hilo jambo. Ni mtu ambaye na hakika 100% anasema ukweli. Ameniambia kwamba juzi amemkuta shemu wako anakula anakula mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini? Kaonekana anakula mchana tena. Wewe shemeji yangu mia sasa? Na huyo huyo huyo. Kaonekana anafanisha kweli sasa? Mimi namjua, kaonekana. Ana mimi ninachokuomba kwamba umwelekeze, umwambie sivyo hivyo anavyofanya. Yaani wewe shemeji yangu mia saa anaelekezeka. Umwambie jambo saa kuelewe. Jitahidi, jitahidi. Mwambie aache mambo. Haya, nitamfahamisha au nitamwambia. Aisha, uwa mimi naenda. Aisha.
Saidi, Sheikh Saidi. Naam, Sheikh wangu. Salama. Salamu alaykum, Sheikh. Wa alaykum salam, Sheikh wangu. Vipi, Sheikh wangu? Unaona hapa dogo yeye kama ulikimbia. Ah, hamna bwana, alikuwa anaangalia hapa mdogo alikuwa anacheza cheza hapa, sio haja kaumia, alikuwa anatazama tu. Sheikh wangu, unaona siku hizi msikitini hatukuoni. Au ndo madhani ya mwisho tunazo. Unakimbia msikitini. Hamna bwana, shangujua sikukuu karibuni hapa tena Eid ipo karibu kwa. Kidogo mihangaiko mazidi tunatafuta watoto angalau cha kutumia kufika Eid. Sasa kama unatafutia watoto cha kutumia ndio usiswali shehe wangu. Hata Mwenyezi Mungu anasema muombeni atakupa. Lakini sasa shehe wangu, unaona wewe sasa hivi msikiti unaokimbia, hutaki hata kuona. Vipi shehe wangu? Na katika vijana ambao hapa mtaani wameshabadilika vizuri ni wewe shehe wangu. Ah, basi lakini basi mtoache hizo mada. Ah, ndio kwa simu ndio shehe wangu. Shika simu kaniwekee chaji. Sasa betri simu imetoa. Imetoa haya betri. Sasa itengeje chaji wakati betri hamna? Eh, sasa hapo tutakuwasha fahamu. Ni sasa vitu tunafanya wewe. Unafunga bila kuswali. Manake funga bila swala hamna kitu. Shehe wangu. Umenifahamu? Nafahamu sasa. Inshallah atajirekebisha. Ah, inshallah uzurie. Shawoma. Aha. Waalaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wema mashehe wangu? Wema. Wazima nyote? Mupo. Nyumbani vipi uko mnakondoka? Salama tu. Haya inshallah. Naam, kuna utumwa wote mashehe wangu? Ah, isipokuwa Shawoma. Naam. Sisi tulikuwa tunawazungumza na wewe. Haya inshallah, karibuni. Vipi tunaweza tukaingia ndani kidogo au hapa hapa tu inatosha? Naam, naam. Nakusikilizeni mashehe wangu. Sisi bwana Shawoma mazungumzo yetu kuhusu ndugu yako. Ndugu yangu huyu Saidi? Saidi yeye. Aha. Bwana Saidi, tangu ulipoondoka wewe Sheikh Omar kabadilika sana. Kabadilika kipi Sheikh wangu? Mbona sikuelewi Sheikh wangu? Naweka katika utata. Yaani amebadilika, msikitini haendi. Hafungi. Anafanya mambo ya kipumbavu tu hapa mtaani. Saidi huyu ndugu yangu. Ukiacha hayo. Yaani akiambiwa na wale wakubwa zake basi anatolea hayo maneno kwa mwenyewe kwa mwenyewe. Kwa hiyo Sheikh Omar, hayo ndio alikuwa nayo ndugu yako. Sawa, asanteni sana mashehe wangu kwa taarifa. Nashukuru na nitalifanyia kazi hili, na huenda nikamwita, na sio huenda, nitamwita, nitamweka kitako ili nizungumze naye kuhusu hili jambo. Mimi nikushukuruni pia kwa kuliona hili jambo, mkawa hamjalikalia kimya, kwamba mna upendo mkubwa sana kwa ndugu yangu na pia mna upendo kwa familia yangu. Mimi niwashukuru mashehe zangu na kuahidini nitalifanyia kazi hili jambo. Nitamwita mimi mdogo wangu, nitakaa naye kitako inshallah tuweze kulijadili hili jambo. Huenda ikawa na madudu mengine zaidi ya haya huko ndani anayafanya, lakini shemeji yake anamfuta akamwambia. Lakini inshallah nitalifanyia kazi ili niweke sawa. Nakushukuruni sana bana kwa taarifa inshallah. Haya, asanteni sana bwana. Karibuni sana washehe wangu. Haya inshallah, safari njema shehe. Haya inshallah. Huyu ndugu wangu Saidi ndo kafikia hali hii. Lakini inshallah tutafanya kazi.
Basa shehe wangu, hamna tabu. Sawa, nitalifanyia kazi hilo. Haya, inshallah, inshallah. Asante. Said? Said? No. Njoo mara moja, nina shida na wewe hapa, nina maongezi na wewe kidogo. Hai. Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu rahmatullahi wa barakatuhu. Vipi hali? Salama. Nimekuita na mazungumzo na wewe kidogo, naomba ukae kitako utuongee. Hivi mdogo wangu, naomba nikuulize kwanza jambo moja. Huu ujinga wako utauacha lini? Jinga? Ndugu yangu, huu ujinga wako ulikuwa tukigombana kila siku huko nyuma. Mambo ya kijinga yote unayo wewe, kila upuuzi unao wewe, kila aina mashaka ya duniani unayo wewe. Kila siku tunagombana mambo haya. Na ilikuwa tayari ushajirekebisha kipindi ambacho mimi nipo sijaondoka. Lakini nilipokuja kuondoka, ukaja ukatumia ndio mwanya wa kuja kurejea ile mambo yako yote ulikuwa ukiyafanya. Nimepata taarifa zako nyingi na malalamiko mengi kutoka kwa watu wa shemeji yako huko ndani, kwamba wewe si mtu wa kuswali, wewe si mtu wa kufunga, yani mpaka huu mwezi wa Ramadhani wewe unakula mchana. Mtu mzima hapo ulipo, mtu ambaye unajua kila kitu, unajua baya na jema, lakini mpaka leo cha kushangaza wewe unafanya mambo yako ya kijinga. Hivi upuuzi huu utauacha lini? Yani umekuwa mtu wa israfu wewe, maana shemeji yako ananiambia kila siku huko ndani kwamba unapikisha vyakula visivyo na idadi, yani vyakula vingi mpaka vinapindukia. Na harakati utasema labda kuna wageni ambao unakuja nao huko ndani unakuja kufutarisha. Lakini kumbe unakuwepo wewe peke yako na shemeji yako. Vyakula hatimaye siku ya pili asubuhi vinaenda kumwagwa. Unafanya israfu. Wakati Mungu mwenyewe kashasema anawachukia watu ambao wanafanya israfu. Sasa wewe kwa nini ndugu yangu unaona nijua hili alafu unaenda kuyafanya mambo kama haya vipuzi? Wewe ndugu yangu huna akili. Hamna bro, sina akili kivipi? Huna akili, nakwambia huna akili kwa sababu watu wenye akili katika hii dunia ni watu wa design nne tu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye ataiacha dunia kabla haijamuacha. Sio kama kuiacha dunia labda kutoka kwenye dunia ukaenda katika sayari nyingine. La hasha. Mtu aliyomaanishwa hapa ni yule mtu ambaye atakayeacha vile vishawishi vyote vinavyoshawishi katika hii dunia. Matamanio, starehe, starehe zile zilizokuwa hazina maana. Vile ndio kuiacha dunia kabla hujafariki wewe. Maana utakapofariki wewe ndio dunia itakuwa imekuacha. Na mtu wa pili ni yule ambaye atakayelijenga kaburi lake kabla hajaliingia. Na ninaposema kulijenga kaburi sio kwamba utoke hapa na mapaulo na majembe ukachimbe kaburi lako alafu ukachukue marumaru zilizokuwa nzuri ukalijenge kaburi lako kabla hujafariki ukaenda ukaingizwa mule. La, kulijenga kaburi inamaanisha hapa ni ile kwamba kufanya matendo mazuri ambayo yanamridhisha Mungu wako, na kufanya kila jema ambalo Allah kaliamrisha na ukuache yale yote ambayo kayakataza. Hapo ndio unapo umejenga kaburi lako, na siku ambayo utakufa umeenda katika lile kaburi ndio unapokutana mambo mazuri. Na mtu wa tatu mwenye akili ni yule ambaye atamridhisha Mungu wake kabla hajakutana naye. Vipi kumridhisha Mungu wako kabla hujakutana naye? Ni kufuata yale maamrisho yake yote ambayo ameamrisha, na kukaa mbali na yale makatazo yote ambayo ameyakataza. Hapo ndo utakuwa umemridhisha Mungu wako, na utapokufa ukienda huko kikutana naye atakuwa amekuridhia na atakuwa yuko razi na wewe. Na mtu wa nne mwenye akili ambaye ndo mtu wa mwisho ni yule ambaye ataswali kabla hajaswaliwa. Mtu ambaye atakayedumisha swala tano za kila siku ambazo Mungu kakuwekea ni jambo la lazima, na kuzifuata kiukamilifu kama zilivyo, pale ndo mtu atakuwa ameswali kabla hajaswaliwa. Na utakapokufa wewe lazima utaswaliwa, kwa sababu jambo ni la lazima. Ukiswali utaswaliwa, usiposwali utaswaliwa. Sasa ogopa kuja kuswaliwa wakati ulikuwa mwenyewe kuswali. Utaenda kumjibu nini Mungu wako wewe? Sasa hapo ninakisema wewe huna akili, nitakuwa nimekosea? Nitakuwa nimekosea?
Sasa kwa nini wewe unafanya mambo kama haya ya kijinga ambayo hayaeleweki? Sasa mimi nikwambie jambo moja. Tena nisikilize kwa makini. Maana sikuwa anaingilia huku yanatokea huku kama ulivyofanya hapo nyuma. Sasa ninachokuambia mimi, ninachokuomba ujirekebishe. Ujirekebishe. Maana mwisho wa siku mimi nitakuja kushindwa kuvumilia na nakupa last chance. Yaani hii ni nafasi yako ya mwisho. Ukishindwa kuitumia nafasi hii, mimi na wewe tutaonana mabaya. Ninachokuomba na ninachokutaka ujirekebishe. Uachane na ujinga ujinga wako wote unaofanya hapa au unaofanya. Uachane nao na utupilie mbali. Ninachotaka hapa ujirekebishe na urekebishike. Na kwende katika ule mstari ambao umenyooka na Mungu ambao anaulizia. Ukishindwa kufanya hivyo, ukishindwa kubadilika, humu ndani mwangu utahama. Wewe ndolee mjicho hapa kwa namondolea, lakini anakuambia humu ndani mwangu utahama. Na sitovumilia kwenye hili. Nitakufukuza ndani mwangu, utaenda kutafuta sehemu kwenda kukaa. Na utaenda kumtafuta kaka ambaye unahisi wewe atakuwa kaka bora kwako. Mimi nitavunja udugu na wewe ukiendelea kwenye hili. Sitokuwa na udugu na wewe. Nadhani utakuwa umenielewa. Naongea na wewe umenielewa? Ndio. Na utafanyia kazi yote ninakwambia. Sasa wewe njoo kuuze uone kama hicho nilichokiongea hapa sitokuja kukitekeleza. Nimemaliza, wewe unaweza ukaenda. Toka nimekwambia unaweza ukaenda. Nisitenga kupiga mibao hapa. Mpumbavu mmoja wewe. Ng'ombe mdogo wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Nakupa last chance. Yaani hii ni nafasi yako ya mwisho. Ukishindwa kuitumia nafasi hii, mimi na wewe tutaonana mabaya. Ninachokuomba na ninachokutaka ujirekebishe. Uachane na ujinga ujinga wako wote unaofanya hapa au unaofanya. Uachane nao na utupilie mbali. Ninachotaka hapa ujirekebishe na urekebishike. Na kwende katika ule mstari ambao umenyooka na Mungu ambao anaulizia. Ukishindwa kufanya hivyo, ukishindwa kubadilika, humu ndani mwangu utahama. Wewe ndolee mjicho hapa kwa namondolea, lakini anakuambia humu ndani mwangu utahama. Na sitovumilia kwenye hili. Ndio sasa wangu bana, mimi mpaka nimefikia ule kutafuta. Maana yake nimeona kabisa ni kwamba mambo ninayofanya mimi sio. Na huko pia nakoelekea mimi sipo. Kwa sababu kwa mambo ninayofanya mimi siwaridhishi binadamu wala simridhishi Mola wangu. Yaani sitopata faida hapa duniani wala kesho ahera. Hapa nitaishia hasara na huko mbele ya haki nitaenda kuadhibiwa, tusina jingine nitakalopata. Kwa hiyo nimeamua nije kwako angalau uje unisaidie mimi na kurudi kwa Mola wangu. Nishajiona na nafanya sio mazuri. Kwa hiyo nakuomba usazi unifahamishe vipi nitarudi kwa Mola wangu. Sababu nilikuwa nafanya mambo yote kwa ujinga tu. Nikataa kusoma na ndio hii sasa hivi naona hasara yake sasa. Kwa hiyo nakuomba usazi wangu unifahamishe vipi nitarudi kwa Mola wangu. Unipokee, nataka kurudi. Nishachoka nafanya. Kweli unayofanya ni mabaya sana. Lakini sasa kama umeamua kurudi kwa Mola wako, ni jambo zuri sana. Nye vijana kinachowaharibu ni marafiki. Kama una rafiki mbaya, basi hata kama utatenda wema siku mbili siku tatu utarudi matendo yako yale machafu. Lakini wewe kama umeamua kurudi kwa Mola wako sasa ni haribu. Inshallah, hivyo ndio unavyotakiwa kwa Muislamu. Sawa bwana, sasa asante bwana. Nashukuru sana. Asante sana. Mwanangu ile saa ulitupi tena. Nataka nguvu ya. Unije ndio bofu. Jeta masanga hapo sasa 12 kamili. Saa 12? Ndio, angalia. Akati jana saa 8 ile nawasubiri mimi nje kuniambia tio saa inaonyesha saa 6, saa 6 ndo nini? Bwana hii saa hii unjua umetoka wapi kwanza hii? Ile saa 10 ile inaonyesha sana anaenda kujiringia nini hapa? Unjua saa ngapi kwanza hii? Sio saa ngapi, saa bofu. Saa unjua ndoka. Ndoka China kama jamaa bofu. Wa alaikum salaam. Wa alaikum salaam. Samahani. Umeniona wapi hiyo Ustaz Malik? Ustaz Malik mara mwisho alikuwa anafua huko nyuma. Bana mimi nenda kama angalizo. Ngoja nimwangalie mara. Karibu karibu sio kwa. Karibu. Mzee tu.
gani? Yupo kana sumu nani yule? Mohamed. Vipi shemu Mohamed? Waalaikum salaam. Nasikia una njaa. Eh, kuna mzigo wako hapa nimepewa na mtu atai kutajibu na dada. Ah, inshallah. Kakupa hii sadaka. Kama ni zawadi kwako, kama sadaka kwako. Kwa mambo uliokuwa unafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sote tumeona alivyokuwa anajitolea. Kuanzia alfajiri mpaka tarawih zote anaswalisha yeye. Hizi ni milioni 30. Na kukabidhi milioni 30 hizi na ukabidhi amana. Inshallah. Jamani mimi naenda.